Ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, hapa nipo kukuletea mambo muhimu sana, ambao mambo ni namna ya kuongea mbele ya watu. Kuna watu wengi wanawaza namna ya kuongea mbele za watu pasipo woga na kuongea, kupresenti, kuwasilisha mada yako vizuri. Nakumbuka mara ya kwanza niliposimama mbele ya hadhira, mikono yangu ilikuwa yenye jasho, sauti yangu ilitetemeka na akili yangu ilikuwa ikiruka kwa shaka. Hofu ya kuzungumza mbele ya umma inayojulikana kama glossophobia ni moja kati ya hofu za kawaida inayowazuia takriban 75% ya watu. Lakini ilikuwa wakati huu wa shaka nilipogundua kitabu cha Dale Carnegie, The Art of Public Speaking, kilichochapishwa mwaka 1915. Hiki kazi cha kale kimesimama kwa muda mrefu ikitoa ushauri wa vitendo kusaidia namna ya kushinda hofu unapowasilisha mada yako. Kuna pointi 8 ambazo nimekuandalia, ambazo nilizipata kwenye kitabu kinaitwa The Art of Public Speaking. Ujasiri point namba 1, kitu cha kwanza cha kuzingatia, ujasiri unatoka kwa uandaliwa. Anasisitiza kwamba uandaliwa wa kikamilifu ndio msingi wa kuzungumza mbele ya watu. Kwa kama unataka uzungumze mbele ya watu ni lazima ujiandae kikamilifu. Lakini jambo lingine, elewa hadhira yako. Unapotaka uzungumze mbele ya watu ni lazima inakupasa kuelewa hadhira yako. Kubadilisha ujumbe, yani unaweza kubadilisha ujumbe wako ili uendane na hadhira yako, ni muhimu sana. Kwa ukiangalia hadhira yako, ukaangalia jinsi unavyowaona watu, unaweza kubadilisha ujumbe wako kulingana na hadhira yako unavyoiona. Lakini panga mawazo yako kwa ufasaha. Hotuba iliyopangwa vizuri huongea, hueleweka na kukumbukwa. Kwa hotuba yako ukitaka utoe, pangilia mawazo yako kwa ufasaha. Lakini jambo la 4, tumia lugha kwa ufanisi. Uchaguzi wa maneno unaweza kuathiri ufanisi wa hotuba yako. Anahimiza mtunzi huyo kuwa matumizi ya lugha yenye nguvu na maana ya moja kwa moja ili kuchora picha za kiakili na kuvutia. Kwa tumia lugha ambayo inakupa maelezo ya moja kwa moja. Namba 5, jambo lingine, jifunze sanaa ya utangulizi. Zaidi ya aliyomo, utangulizi una jukumu muhimu katika uongozaji. Anazungumza kwenye kitabu chake, ameandika hivi: umuhimu wa mabadiliko ya sauti, ishara na sura ya uso katika kuwasilisha shauku na uaminifu. Lakini namba 6, aliandika mazoezi yanafanya kuwa kamili. Kwa kabla hujaongea, ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, jaribu kufanya zoezi. Zoezi ni silaha. Ameandika hivi: mazoezi ya mara kwa mara ni muhimu kwa uboreshaji. Anapendekeza kufanya mazoezi ya hotuba mara nyingi na kufanya fursa za kuzungumza katika mazingira mbalimbali ili kujenga uzoefu. Lakini namba 7, anasema shughulikia wasiwasi kwa njia chanya. Shughulikia wasiwasi yako kwa njia chanya badala ya kujaribu kuondoa wasiwasi. Anashauri hivi: kuwa ushauri kuelekeza nishati hiyo kwa shauku kwa mada. Njia hii itabadili wasiwasi kuwa nguvu ya kuongeza uhodari. Kuwa usishughulike sana na wasiwasi yako sana, lakini jaribu kuiondoa wasiwasi. Lakini namba 8, shiriki kwa uaminifu. Uaminifu hukuza uaminifu. Anaongea hivi, ameandika hivi kwenye kitabu chake. Anahimiza waongozaji kuwa wa kweli na wenye shauku, wakiwaruhusu wenyewe kuangazia ambavyo inaingia kwa undani zaidi kwa hadhira. Kwa shiriki kwa uaminifu. Kwa ufupi, kitabu cha The Art of Public Speaking imekuwa muhimu katika safari yangu ya kuwa mzungumzaji mwenye ujasiri na mwenye ufanisi. Kanuni zake zisizo na muda hazijasaidia tu kushinda hofu zangu, bali pia zimenifanya niweze kuungana kwa undani zaidi na hadhira yangu. Kwa mtu yoyote anayetaka kuboresha ujuzi wake, uongozi wake, kitabu hiki ni kitabu chenye thamani zaidi. Ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, kama unatamani kuwa public speaking mzuri, lakini usikisahau kitabu hiki, The Art of Public Speaking.